Hata iko inahakisha kodi yote jana. Ndio imeangaza tu. Ndio tofauti. Yako wapi ndio nita adjust. Nataka nini? Ndio nimekaza ni hii bado ukikaza unaenda. Kwa kile gani? Nataka kazi ile ya ndani. Sio na hiyo. Sasa tungemalizana tu mara moja. Malizane tu. Mimi sijakufagia gari. Nifagie yote tuongee na simu. Sinakuja Monday bado. Saa ngapi Monday? Saa yenye tu yule atafika. Yule anajua sikali nataka iweke mapema. Na kama nitakimbia kitu. Sio Meru. Enda nione. Sasa Meru. Nishakuja. Kuna mtu alikuwa alichomoa tangia nini? Tangia? Leo niambie nifunga hiyo kitu ya chini. Na hiyo kitu tunafanya na tunafanya kuingia. Kuja akamwambia 500. Akamwambia yani wewe umeniona tu ukaona mimi ndio nitamaliza shida zako. Wewe ndio job nione. Kutumia kakiti. Sawa. Nada nitidi mpana. Wapi yote? Wapi yote? Kama hajakuja watakuta hizo. Kama mimi nasikia kutoka Kwani Chelsea wanacheza na Manchester? Hata mali mgongo. Hiyo ndio ni mbona kidogo siwezi temeona. Saa ile jaribu kuambia wacha tuende hizo raundi sasa.
Hiyo ni kitu. Mimi kwanza nikusikie.